Maisha yana changamoto, maisha yana fursa. Yote inakutegemea wewe unawezaje kuiona changamoto, unawezaje kuibadilisha changamoto kuwa fursa. Mara nyingi unapoona changamoto zimekuwa nyingi, basi jua ni kwa sababu haujaweza kuigeuza changamoto yako kuwa fursa. Maisha yana kila namna, maisha yana vitamu na vichungu. Maisha hata kile kitamu usipojua kukitumia huwa ni kichungu. Hata asali ni tamu lakini ina kinai. Hivyo jua kwamba changamoto unazopitia kwenye maisha ndio fursa. Fursa iko katikati ya changamoto. Ndio maana nikasema changamoto ni fursa uliyoshindwa kuitumia. Hivyo jifunze kuitumia fursa iliyoko mbele yako na usikate tamaa. Kila kushindwa ni somo. Kila inapotokea umeshindwa kwenye maisha, hakikisha jua kwamba sana wewe. Kwaona nipiga sandoni na wewe. Ni baada ya kulipa pole unaanza kunicheka. Au bado una hasira na mambo yako ya mchele? Kwa nini unafanya vichekesho au? Aya, hebu niambie ulikuwa unasemaje kwenye simu? Naona hapa sasa hivi naenda kununua. Ongeza unga wewe, unapika uji huo? Usinifundishe kupika. Basi mashine naenda kuzurura hapo. Hebu niache kabisa leo. Leo sitaki kunivuruga sasa. Yaani nimekuta mchele kilo moja nimenunua juzi kilo 15. Nimeenda kununua angalau hata unga tusudi angalau huo mchele uendaenda kidogo sababu ushamaliza kama sema peleka wapi. Tena leo bado utanieleza leo. Sasa nikueleze nini? Chakula kwa tumbo. Tumbo kwa chakula. Sasa maajabu yako wapi hapo jamani? Ongea tu kama chiriku hapo. Wewe mwenyewe unajua unavyofikiaga. Kilo moja nikikutengea na peke yako. Haya kujiridhisha huko eti nimepeleka wapi unajisahaulisha au? Na ugali hauli sasa. Wewe unajikalisha hapa usubiri ugali. Yaani labda sio mjukuu bifeti. Yaani nauona uapo na unanukia. Ongeza unga sasa. Kula kwa macho hivi. Ongeza unga. Usifundishe nishasema wewe vipi? Spiki sasa nimeshailisha kwanza. Sasa wewe, sasa sije upike jamani. Nini hiyo? Kisha kupika usinifikie nasema. Sasa unajeuri ya mbona umerudi sasa unajeuri ya kuacha kupika. Kapumzika ndani asivipi wewe? Nikapumzike bwana mimi mjamzito lakini mbona hivyo tunafanyana wewe? Kitu gani ambacho tunaweza kuangalia kusaidia katika familia yangu? Kiukweli wewe unapoelekea naona kama unakata tamaa. Lakini hata vitabu vya Biblia vikuandika hivyo. Au hakuna maneno yanayofundisha kwamba ukate tamaa. Nikikumbuka kwenye kikao cha jana ambacho kilifanyika dada. Mwenyekiti alisema ungalipo ujamaa. Matatizo ni lazima. Tuache kuyashangaa. Na akasema kwamba kumbe lipiche. Nenda zangu kula hotelini sasa tumeahirisha. Wewe, hebu jemalizia hapa. ukiweka mawazo sana kwenye matatizo yako unaweza kufungana. Sasa unashauri nifanye nini sasa? Kwa sababu mimi yako shingoni mpaka hapa nilipo. Unajua kuna mwalimu alisema kwamba kwa mujibu wake alifafanua wazi. Maisha sasa magumu.
kutafuta mchele mbalimbali. Kama hapo kikoni, hapo uwe na mpango mwingine. Basa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ngoja nitafanya juu chini. Nina balance maisha yangu. Na baada kidogo huku na huko na kidogo. Ili nikifeli huku nashika huku. Mimi naelewa maisha yangu. Kwa hiyo hata sijali kupambana. Shem. Samahani kwa kuacha kazi zako kule. Lakini jambo kidogo naona haliko sawa. Bila samahani, na ndo nimeitikia wito, nimekuja kusikiliza. Sawa. Jambo lenyewe unajua ni jambo gani? Kuhusu jamaa wangu Maguta. Sasa anakuwa analalamika sana, yani imekuwa nyumbani kwake hapo imekuwa too much. Yani analalamika kwa juzi kati kama nunua mchele kilo 15, lakini karudi jana hapa amekuta kilo 2 tu. Sasa kutokana na hali ya pale kijijini kwetu pale, hali ni ngumu sana hapa, tupate pesa. Sasa nimeona jambo angalau ili nikuulize, labda kuna kitu gani ambacho kinafanyika pale labda. Yaani kwanza shemeji, nikwambie tu kitu kimoja. Hivi hujamzoeaga tu Maguta? Yaani jambo dogo basi hatalikuza, hatalipa kichwa, hataliwekea miguu, litatembea litazurura mpaka mjini. Na kuhusu mchele, mbona ni matumizi tu ya kawaida shemeji hapo nyumbani? Mbona mimi hata sioni, yani sioni shida pale. Umeona? Maana ni kitu umeleta, kimetumika, kimeisha. Ni sawa lakini Shem. Lakini unajua sasa mchele kilo 15 kweli kwa siku 2. Alafu nikiangalia mimi kwanza nyinyi mnaishi wawili tu. Au Shem labda pale ulisahau kufunga mlango, labda kaingia mtu akachukua. Kilo 15. Na amesema hivyo yeye. Bwana shemeji, hebu achana na Maguta huyo. Kama amekuja kukuambia, na Yesu namjuaga huyo, hana dogo. Mchele bado umo bwana. Kumbe umo. Haujaisha bado umo. Jamaa naye bwana, kumbe Shem, mimi bwana ni swala hilo tu ambalo linafanya mimi angalau nikuita, sababu jambo kidogo lilikuwa linampa mawazo jamaa wangu mpaka nashindwa kufanya kazi, anakuwa anakufikiria tu nyumbani kwamba nyumbani sio chakula na hapa tumenyimwa hela. Yaani shemeji tu nikondoe wasiwasi. Kwa hiyo wewe usijali. Wewe kuwa na amani. Sisi tuko sawa. Ya kwetu wenyewe tutajenga kama alikufikishia ni hivyo. Lakini tuko sawa, mchele upo. Sema tu tunamjuaga Maguta. Ni mzee kulalamika, lakini mambo yetu yatakuwa sawa. Usijali shemeji yangu. Sawa shemeji. Mimi nakubali shemeji, yani wewe mambo yote uko unamaliza tu. Ngoja Shem nenda kwenye kahawa kwanza hapo nikapate kidogo, alafu nirudi nyumbani kwangu hapo. Haina shida, mwenyewe naona kwanza hali sio rafiki hapa. Muda wote mvua inaweza kashuka. Alafu nimeacha mambo yako vizuri kule. Nyumbani. Basi sawa Shem. Ngoja mimi niende sasa huko. Haya sawa. Haya Shem, una siku njema. Haya na wewe pia. Msalimie mwanamke ukirudi. Haya sawa Shem. Unalala nini wewe? Kwa starehe gani ulionao mpaka ulale saa hizi? Angalia alivyolala kama mtu vile. Wewe mwanaume. Naomba makelele hapo ushafika tena. Unalala nini wewe? Una starehe gani wewe kufanya ulale sasa hivi? Wala si lazima kwa sababu wewe kuna starehe gani? Hivi unajua leo umenikera? Hiyo hauna siku nzuri. Unajua hiyo siku nzuri? Wewe unayo?
Nakuuliza. Shida gani hapo? Nimekuta mapumziko nimetulia. Leta fujo zako hapo. Shida gani? Hivi wewe mwanaume una shida gani na mimi wewe lakini? Naongea na wewe. Kona nipa mgongo, kona naongea utumbo. Unasemaje? Nimekupa sura sasa unasemaje? Sisi nianzie wapi? Aya, kwa nini umeenda kumwambia nini rafiki yako Kidaha? Blaza. Mama. Umetulia kwenye kivuli. Nashukuru sana. Pima lakini kaka. Kiasi chake sio sana. Ipo naomba. Amna hali ya hewa tu kama unavyoona. Vipi kutoka hapo? Huko. Pima kiasi. Kiasi? Wewe umekwambia nini? Nikuulize wewe ulionyanyua mguu wako hapa, siri za nyumbani kwako, ukaenda kuzipeleka kwa rafiki yako huko? Kama naomba nikuulize kitu. Hivi hicho unachofanya ni sawa? Yule ndo mwanasheria wa ndoa yako? Yule ni rafiki yangu. Na mambo mengi sana tutashauriana. Kwa hiyo unaenda kumwambia ni baba yangu, labda atakuja nionye au sikuelewi? Hebu nifafanulie hapo nielewe. Kangu kuna vitu vya kuongea kistaarabu lakini ushazo yake kila siku ni fujo. Unaona? Hivi tunachokifanya ni sio sawa kabisa. Kwa sababu gani sawa? Tunafanya vitu tunaacha chakula ndani ili wakati tutafuta hela hivi inasaidia chakula. Unaona? Huko ndani kila mara kuna lamikaga tunakuletea msusa na nini lakini sasa hivi at least naenda kwa kazini napambana napata chochote naleta kitu ndani. Imradi siku ziende tusukume siku ziende mbele. Kuna changamoto nyingi kaka. Kama ipi? Yaani changamoto inanisumbua sana katika maisha yangu. Ni kwamba nafanya kazi lakini pesa sizioni. Yaani nafikia hatua sasa hapa kuna changanyikio kabisa. Lakini sasa hivi ndio umekuwa kuchukua vitu ndani na kwenda kuuza. Hivi hani maisha gani umechagua? Sijaongelea vyakula, nauliza hivi. Hivi mimi mke wako unanigeuza gazeti. Hayako huko kote. Najua umemwambia Maguta. Najua wewe Maguta na wengine ataenda kuwaambia. Kwa hiyo mimi naonekana. Unajua Waswahili wanasema mali bila daftari huisha bila habari. Sasa kama haujaweza kujua unaingiza kiwango gani, unatumia kiwango gani, unatunza kiwango gani, utaweza yote unayofanya ni wewe ndio umesababisha. Kwa sasa tunalala chini hapa, angalia tunapolala sasa hivi. Hapo nataka nikae kimya. Na usinichoshe. Chanzo cha mimi kubeba ile godoro huko nikaenda kuzaminisha huko nikapata pesa kwa sababu hutoi hela. Ungekuwa unanipa pesa za matumizi nisingefanya hivyo. Tena usichanganye na yeye. Sawa? Mimi mambo yako ndio unanisema huko na nikalia vikao na hao ndugu zako. Kuanzia leo iwe mwisho. Hebu niache na wewe. Kwa hiyo unalala kabisa na enjoy. Sasa nakwambiaje? Lala na hichi kigodoro chako kama ulimi hiki. Endelea kulala hivyo hivyo kama kipande cha parage utaona nakwambia. Na sipiki nakwambia sipiki, yani sifanyi chochote huko ndani. Nitakuzoea wewe. Nataka kunitangaza huko na unitangaza hivi wewe. Nitakuzoea, hebu nipisha asilimia sinzima. Yaani hili si likoje. Iangalie vile. na pesa. Unamaanisha? Namaanisha. Nikikuuliza kwa siku unaingiza shilingi ngapi? Huwa siku nyingine naingiza 5,000, 7,000, 8,000, kwa huwa zinachangana hivyo. Na matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi? Ni marefu kaka.
si ndio kama hapo nani kwa siku nyingine ambao kidogo nimepata pesa nitunze 2,000 na nitunze 3,000 kutokana kama familia yangu na familia kubwa kidogo. Hesabu ya pesa ni ngumu. Ndio maana nikaanza kukuambia mali bila daftari huisha bila habari. Ili uione pesa mpaka ujue kudhibiti pesa. Haijalishi ungekuwa unaingiza shilingi 2,000 au 3,000 kwa siku. Kiwango gani unatunza pia ni jambo linalozingatiwa. Usinunue vitu ambavyo huvihitaji ili kuonyesha watu. Na uwezo kuzimaliza changamoto za nyumbani kwako kwa kutumia kiwango chote cha pesa ulichoingiza. Kama umepata 5,000, kwa nini usitunze hata 1,000 kila siku ya Mungu? Kwa mwezi unakuwa umetunza zaidi ya shilingi 30. Je, kwa mwaka utakuwa umetunza shilingi ngapi? Hela ndefu, hela nyingi. Lakini pesa yote unayopata kila ikiisha, hauwezi kutegemea utapata chochote. Kwa ambacho ningekushauri tu, achukua daftari. Ishi kwa daftari kwa sababu mali bila daftari huisha bila habari. Na kama haujui unakokwenda, hauwezi kupotea. Kwa sababu haujui hata unahitaji kitu gani. Bado na muda, hujachelewa. Lakini utazidi kuchelewa zaidi kama usipofanya hapo. Nilikuwa nataka kupandisha kwenda Mkoyoni kule. Ila ambacho ningekwambia usiishie hapo. Hakikisha umeandika unaingiza shilingi ngapi, unatumia shilingi ngapi, unatunza shilingi ngapi na unatunza kwa nini. Hiyo itakusaidia. Mimi ngoja nikuache. Tutawasiliana nadhani. Sawa kaka bana.